ambao wamejamhuri. Asante sana wale athletes wa national athletes kokotu Kenya. Wote tunawaweka pamoja mpaka muongee lugha ambayo inatetea mfanyakazi. Yote inawe walimu ni sauti. Walimu ndio Korere fururi yuthiete na mbere na gukungwira muthenya wa ruti ya wira thini wathe mutongoria wa fururi niwe William Ruto ni ekinyirie kiharo-ini kia Uhuru Gardens gukware ni muciini munene wa Kenya Nairobi niguo gukungwira hamwe na Kenya angi akiari are kiharo-ini giki mutongoria wa fururi ni augite ati hari mendekithia 19 maria ruhonge rwa urigitani ni rwa Kenya Medical Practitioners and Dentist Board marendekithitie kuri thirikari niguo kunina mugomo wa urigitani uria uthiite na mbere guku fururi-ini no 17 thirikari ikuhingia undu uyu umanite na wagi wa mbeca kuma mwena-ini wa thirikari tari wetu tumeweka kwenye meza yale serikali iko tayari kufanya. Kati ya mambo nafikiri 19 serikali imekubali mambo 17, imebaki 2 kwa sababu haiwezekani kwa mambo ya fedha. Horohoro tanyore tayari gitani mashokereria mawira ine mao hororere thirikari yethe na mbere na kuhagika mitaratara ya kuongererwa kwa mishahara tauri ya medekithetie akiuga utugata wa ado madhifitari nini uhotomete o kuigana. Daktari wetu warudi kazini, mambo tutarekebisha, uchumi tutazalisha na kila mtu atapata haki yake tukisonga mbele. Ni Hamudhingi TV, kituo chako ni Wajiko wa Kihumba.